Mambo vipi? Poa. Samani, sijui unaweza kunifanyia msaada kidogo? Msaada? Eh. Kwani kanisani kwa juu? Basi naomba unielekeze hata huko kanisani nikapate msaada. Bwana, vuka mabarabara uende huko kanisani. Nisaidie basi hata kuvuka hizo barabara. Bwana usisumbue. Maisha tu, ni hadithi ndefu hii. Unaenda wapi? Okay, twende wote nyumbani. Nyumbani kwako? Sana Brighton. Asante sana, nashukuru. Lakini mbona ghafla namna hii? Yeah, unajua, honey. Ndio. Brighton ana matatizo.
tatizo kwa sasa na tunapaswa tumsaidie. Hivyo mwanamke, ni kwa nini unachukua maamuzi namna hii? Hapo kwa sababu hii nyumba ni mali yako ndio maana unaamua kufanya hivi. Kwa nini una maamuzi ya ajabu namna hii? Eh? Hivi unaleta mwanaume ndani ya nyumba pasipo kuniambia? Au ni bwana wako? No, my Samuel, usiseme hivyo. Ni kweli kwamba wewe ndio utakaye kuwa mume wangu. Na sitabadili uamuzi wangu. Pia yule nina nia kumsaidia tu. Nimemkuta katika mazingira magumu sana. Kumbuka kwamba ningemwacha nafsi ingenisuta. Naomba unielewe. Sikia, mambo kama haya nimeshaona sehemu mbalimbali, tena sehemu nyingi. Mtu anajifanya kumsaidia mtu kwa wema, the end of the day anamgeuka. Lakini baby, mimi sina nia hiyo. Mimi nina nia kumsaidia tu na siwezi kufanya kitu kama hicho. Please, naomba unielewe. Haya, tutaona. Sababu kwa jinsi ulivyonielezea natumaini tapata ufunguzi, kwa sababu ungekuwa umemwagiwa tindikali ndio ingekuwa kitu cha serious, lakini inaonyesha ni aina fulani ya gesi kali tu. Kwa hiyo utakuwa sawa, usijali. Nashukuru sana. Maana kwa sasa kuna chochote ninachotegemea. Nimefanyia kitu kibaya sana na familia yangu. Usijali Brighton. Wewe sasa ni kama ndugu yangu. Na nitahakikisha nitakuwa pamoja na wewe. Utarudia hali yako ya zamani. Pia utaendelea na kazi zako kama kawaida. Sawa. Nashukuru sana. Brighton? Naam. Macho yako hayakuharibika sana. Na imani yatatibika. Sawa. Sasa nataka nikusafishe kwanza, alafu nitajua nini kitakachoendelea. Thank you.
Brighton. Jumbo yako umeshaisahau sasa. Ah, iko sahihi. Ha. Lakini kumbuka hii itakusaidia sana. Miranda. Hapa. Wewe. Kama jirani wewe. Nimekuta store. Mara napita nataka kujikwaa, eh? Ushaisahau kabisa. Sidhani kama ile hali inaweza karudi tena ile. Kamwe haiwezi kurudi. Ni kweli na mimi nashukuru. Nashukuru sana kwa mchango wako. Alafu wewe. Wewe. Yeah. Bueno, nina hapa niko kidogo na niko ni mwingine mshime shule. Betri. Yeah. Ina matatizo. Pamoja na betri pia labda kwa sababu ni siku nyingi sijahusika nayo. Anyway, mkula. Yeah, chakula. Okay. Haya bwana. Linda. Karibu sana ndugu wangu. Karibu. Asante. Kaka Brighton. Unaona? Unaona? Ninaona, ninaona ndugu wangu. Kaka Brighton unaona?
Nashukuru sana. Ehe. Habari za nyumbani, vipi mama, jambo? Kaka Brighton. Nimekuja hapa na shida. Na mtu ambaye pekee unaweza kunisaidia ni wewe. Yaani kaka, nyumbani hakuna maelewano. Mama anauma, yaani mpaka hata kuongea hawezi. Kama tayari umeshapona, naomba tu urudi nyumbani. Maana kaka Charles ameshindwa kuendesha kabisa ile familia. Hawezi kuendesha kitu chochote. Kwani sasa tatizo ni nini? Kwa kweli amna tatizo. Ila mimi naona tu ni radhi ya baba. Kaka Brighton, naomba urudi nyumbani. Yaani nyumbani amna amani. Kweli leo inashitisha sana Linda. Ila kusema kweli mimi kwa sasa hivi siwezi kurudi nyumbani. Kwa nini kaka? Nitarudi nyumbani pindi pale Charles atakaponihitaji. Ila kwa sasa hivi subiria kidogo kwanza nipone vizuri. Hali yangu irudi kama mwanzo. Nitafute kazi, nikipata shughuli ya kufanya. Bas. Yani kwa sasa sina furaha kabisa. Maana sijui nini ni hatima yangu mpaka sasa. Yani hata masomo nimeshindwa kuendelea. Na kaka Chazi haonyeshi hata nia ya kunilipia ada ya shule. Hana kabisa hiyo nia. Kama nimekuambia Linda, hebu acha kwanza hali yangu ipone kabisa, alafu nipate kazi. Nikishapata kazi basi utarudi shule, sawa? Sababu Linda, kwanza kabisa nakupenda sana mdogo wangu. Na kwa kweli naukubali mchango wako kwangu. Yaani inaniuma sana kuona unateseka kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine. Lakini subiria, nikipata kazi utarudi shule. Nikipenda jambo moja. Swala hili ni siri kidogo. Kwa usalama wangu. Nisingependa mwambie mtu yote wapi umeniona au wapi napoishi. Sawa. Haya. Tuache kwanza, hebu tutumize mambo mengine. Mengine ndio yafutu nyumbani tunakomisi. Binafsi ambavyo ningependa kufanya lakini siwezi. Linda. Naelewa. Naomba mwangalie mama. Mimi inabidi niende nje kuhangaika ili nilete mahitaji mengine nyumbani. Nakuomba tu kwa hilo ubaki nyumbani umsaidie mama.
Sawa. Sawa. Namkumbuka sana kaka yetu Brighton. Kama angekuwepo haya yote yasingetokea. Tusingefika tulipo. Aliwekwa kwa ridhaa ya baba ili aongoze familia na kampuni. Baba alikuwa anajua anachokifanya. Sasa mambo ndivyo yalivyo. Hamna ambacho tunaweza tukabadilisha sasa hivi. Sasa naombeni mridhie maamuzi yote nitakayochukua ili kuokoa familia yetu. Linda. Natoka. Naenda kuhangaika. Baki nyumbani mwangalie mama, mtunze mama. Okay, hamna muda kuzuru sasa hivi. Sawa. Rudi na botaka. Kama unahisi utendewi haki na kuwekwe tatoka na wewe. Nienda kama kuwatu. Bye. Wa benki. Kama kampuni haitaweza kulipa deni lake ndani ya miezi mitatu, itawekwa katika orodha ya makampuni yanayotakiwa kufilisiwa. Hosi. Sasa nikoje?
Kwa hiyo, hivu umesoma au uliza na picha yako umeangalia tafadhali haraka. Umesoma hivi? I read it. Alafu uliza mimi kwa hiyo. Au ni kwamba tupo kwa matatizo makubwa sana sasa hivi. Kwanza tumeuza magari yote, tumebaki na moja. Sasa hivi barua kutoka mabenki yanakuja kuhusu kampuni. Au ndo kampuni inaanza kufilisika. Alafu unaniuliza mimi eti kwa hiyo. Sasa what do you want me to do? Unataka nifanye nini? Asteria. Leo hiyo unaongea nini namna hiyo? Unataka niongee nini? When did you want me to speak about this? Ukiona kampuni imefikia hapa ujue kwamba ndio imekwisha. Cha msingi hapa unachotakiwa kufanya, uza hisa yako ubaki tu kama mwajiriwa wa kawaida. Wenye pesa zao waje wakulipe mshahara. Sikubaliana na hilo. Nitafanya juu chini nilinde mali ya mzazi wangu. Nataka mimi nitafanya hilo. Matatizo kibao unaongezea tu. Hayo ni majukumu baba eh. Sawa, Amani is supposed to face majukumu yake na sio kuyakimbia. Kwa hiyo utanipa hizo pesa au? So, unanipa au? Nataka kiasi cha pesa. Mimi basi naomba uje hapo ofisini haraka sana. Kuna nini? Hakuna tatizo. Kwani kuna nini Samuel? Hatuwezi kuongelea kwenye simu hayo mambo. Sawa, naomba tu uje haraka ofisini, sawa? Okay. Nakuja sasa hivi. Haya. Marehemu mzee wako alikuwa ni mteja mkubwa sana wa baba yangu, ambaye ndiye mmiliki wa kampuni hii ya wanasheria. Ukiachilia mbali urafiki wa kiofisi, wazee hao walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Na hata baadhi ya mikataba ya kibiashara haikufanyika bila kupitia katika ofisi. Katika ofisi, sorry. Kwa muda mrefu sana nilikuwa nikimsikia baba yako akikutaja ulikuwa masomoni Australia. Lakini sikuwahi kupata hata nafasi ya kukutana na wewe. Na ukiachilia mbali haya ambayo nakueleza punde, sikuwahi hata kujua Brighton ni yupi. Na tangu nilipogundua kwamba wewe ndio Brighton, musika wa haya yote yaliyokupata, na ukizingatia mkasa wa dada yenu kuto kumaliza shule, hali ya kwamba kampuni inaendelea, nimekuwa nikitolea macho kwa karibu sana tangu mzee wako alipofariki. Kumekuwa kuna mabadiliko ya haraka sana ambayo yanamhusisha mtu mmoja ambaye, yes, jina lake ni hili hapa. Jesus.
nini anafanya hivi? Hapo pana nyaraka za nyumba tatu za mzee wenu ambazo zote zilikuwa zimebadilishwa jina kuandikwa jina hilo. Hivyo tulifanya uchunguzi, tukaomba court order kuzuia hilo. Ila cha msingi hapa, cha msingi, mama yenu Mrs. Gondo ametoa waraka huu asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo akiomba hisa zote ziingizwe sokoni. Mbona mama ni mgonjwa? Hawezi kuongea lolote. Amepoza mwili mzima. Tulia kidogo Brighton. Sote tulikuwa tuna taarifa hizo. Hivyo tulibaki tukisubiri nini kitafuata baada ya hapo. Ndipo mtu huyo huyo katika nyaraka zake za mwanzo alikuwa wa kwanza kupeleka maombi ya kununua hisa zote kwa dalali wenu na nakala maombi. Yes. Hapa. Baada hapo tulimwomba dalali huyo azuie uuzaji wa hisa hizo mpaka tutakapowasiliana na wewe. Nashukuru sana Samuel. Natumaini hapa kilichobaki ni utekelezaji tu. Yeah. Na najua tutakuwa utakuwa bega kwa bega katika kunisaidia hili. Nashukuru sana. Bila shaka tuko pamoja. Tumeshaupata. Yeah. Na kazi yenyewe umeshaipata. Nafikiri ni nzuri. Wewe unachotakiwa ni juhudi na nadhani utapanda. Pia mkopo uliopatikana itabidi ununue zile hisa na nafikiri heshima yako itarudi. Au unaonaje? Ah, ni kweli heshima yangu itarudi, itarudi. Once nimeshapata kazi na mimi ni mchapakazi alafu nimesoma. Kwa hiyo naamini katika swala zima la kazi haina neno. Ila napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa mchango wako juu yangu. Yaani hakika umenisaidia sana. Ni kama mtu nilikuwa sina nguo, umenivika nguo, umenisitiri aibu yangu. Asante sana. Itarudi tuheshimu usijali. Nimeshaanza kumwambia sasa.
Nami nashukuru sana kwa msaada wako. Yaani asante sana. Sawa. Jambo hili ni kubwa sana na lipo nje ya uwezo wangu. Ila kuna kitu kimoja naweza nikakusaidia. Nikutanishe na mkurugenzi wangu ili uweze kuongea naye kiundani vizuri kuhusu kampuni yenu. Na umsikilize atakavyokuambia, uweze akakusaidia. Nitashukuru sana, utakuwa umenisaidia sana, sana. Samahani kidogo, kuna mteja yuko hapa ofisini kwangu, ana tatizo lisilo kampuni yao. Ndivyo ilivyo kwa sababu ameshindwa kulipa. Na kampuni yao iko katika hatari ya kufilisiwa. Ndiyo. Kwa hiyo ningeomba umsaidie kwa kumsikiliza tu bosi. Okay. Sawa bosi. Yuko hapo ofisini kwangu. Napita sasa hivi. Sawa bosi. Okay. Hello Mr. Charles. Bosi atapita hapa sasa. Oh yes. Hello boss. Hello kaka. Samani Brighton. Nimekosea sana. Nimekosea mno. Tumepoteza mwelekeo kwa sababu yangu. Na familia inapoelekea, sielewi, sielewi. Mama hajiwezi. Kampuni inafilisika, nimeshindwa Brighton peke yangu. I'm sorry. Samahani. I'm sorry Brighton, I'm sorry, I'm really sorry. Kaka Brighton. Naomba msamaha kwa niaba ya familia. Na kaka Charles ameshakiri makosa yake. Kaka Brighton, angalia tunapoelekea kaka. Kaka Brighton, I'm sorry. I'm sorry. Tunahitaji sana msaada wako. Nimekosea sana, I'm sorry. Mimi nishakusamehe kabla hata kuja hapa.
Nilisha kusamehe Chazi. Nilisha msamehe mama. Nilisha samehe familia yangu. Nilisha samehe. Ningependa tusahau yote yaliyopita. Tufunge ukurasa mpya. Ila ninachosikitika, najua mambo hayatakuwa vizuri kama hapo awali hapo nyumbani. Ila usijali. Usijali. Simama. Simama. Inuka Chazi, inuka. Inuka. Vipi kuhusu starehe ya nyumbani anaendeleaje? Right. Ni kusikiliza tangia mwanzoni. Nashindwa kuvumilia kwa haya unayoona hapa. Laiti kama ungenisikiliza toka awali Chazi, familia yetu isingekuwa katika hali hii. Sawa, nakubaliana na wewe. Nikosea, lakini kwa sasa hivi nakuomba tusahau yaliyopita na tujaribu kutatua hayo tukabili. Familia yetu imeingia katika hali mbaya sana. Yote haya yasingetokea kama Asteria asingeingia kati. Asteria hakuwa mwanamke mwema kwako. Hakuwa na nia njema kwako Chazi. Tayari alikuwa ameshaiweka familia yetu, kampuni na mali zote katika hali mbaya. Light kama singekuwa mwanasheria basi tungekuwa ni maskini wa kutupa. Alikuwa na nia njema na wewe. Wala alikuwa kutaki mema. Pia alikuwa hana mapenzi ya dhati. Right. Bwana unazidi kunichanganya. Hayo naongea ya kweli. Sina haja ya kusema uongo. Sina haja ya kumnenea uongo Asteria bila sababu. Namfahamu Asteria. Tena namfahamu kama Joyce Damian. Yes. Thank you.
Bado hujaona? Nahitaji kifaa hiki hapa. Hamna kitu. Hapa ndo mambo utapata. Jamani, kasema ananitaka mimi. Haya, poa. Mambo. Safi. Nahitaji huduma. Huduma gani? Kwa nini unatoa huduma gani? Ai, nategemea na huduma yote. As for me, I can do anything for money. Ha? Basi ingia garini. Mrembo, jina lako unaitwa nani? Naitwa Joyce Damian. Joyce Damian? Yeah. Okay, then mimi ninataka kuwa na wewe usiku mzima. Nichangamke. Usiku mzima? Eh. You want to be with me the whole night? Eh. As in the whole night? Yes. Utaweza? Kwa nini niweze? Wanaweza wana nini? Mimi nishuke nina nini? Ina gharama kidogo. Ah. Mm-hmm. Kama shilingi ngapi? Kama laki moja. Laki moja? Yeah. Okay, fine. We have a deal. We have a deal? Yes. Then we're on. All right. Mzuri, hakika nimevutiwa na uzuri wako, umbo lako. Yaani imenishangaza sana kukuona eneo kama lile. Sasa kama umevutiwa na urembo wangu na uzuri wangu and I know I'm pretty. Kwa nini unataka kufanya mapenzi na mimi? Au una maana gani? Maana yangu you don't belong there. Where do I belong then? Somewhere else. Wewe ni mwanamke ambaye unatakiwa uwe na mwanaume atakaye kupenda kwa dhati na wewe utampenda kwa dhati. Mkaishi kwa amani na upendo. Are you talking to me? As in mimi kumpenda mwanaume katika ulimwengu huu? What for? As in mimi mpenzi wangu ni pesa tu. Money talks. Kwa hiyo let's get down to business. Lakini uweze kujitahidi ukawa katika hali hiyo. Hebu jitahidi Joyce. Nimeshakwambia siwezi ukati kumpenda mwanaume. Na kama atajitokeza mwanaume kunipenda, basi na mimi nitajifanya tu kumpenda, lakini nitajua mpango wangu kwake ni nini. And that is just going to be only to get money. So, and when it comes to men, I know how to deal with them. Huh? I know how to deal with men. Mm. Mm-hmm. So? Hmm? You said you know how to deal with men. Inabidi ukubali kweli kwamba Asteria hakuwa mwanamke wa maana kwako. Karibu kavuruga kila kitu. Okay, nasamehe kila kitu. Nimeshasamehe. Lakini kinachotakiwa sasa hivi hapa
turudishe hadhi ya familia yetu, turudishe hadhi ya kampuni. Lazima tushughulikie afya mama, pia Linda arudi shule. Hatuwezi kufanya vyote test kama hatuko serious. Let us work like this majestically. Just. Just wake up. Open your eyes. Let us hit the right way. Better. Mama. Samahani kidogo, nisingependa kuwachosha kwa maneno mengi kama mashairi ya watu wa kale. Ila kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu zangu Charles na Linda kwa kuweza kuifanya familia yetu sasa kurudi na kuwa kitu hiki kimoja. Kwa kweli kwa hili nawashukuru na nashukuru sana, nashukuru sana. Pili, ninapenda kusema maneno haya yafuatayo kwamba nimewasamehe wale wote ambao nadhani kwa namna moja ama nyingine walinikosea. Lakini mimi nasema nimewasamehe kwa sababu hata sisi wote ni binadamu. Ndio maana Mungu akaweka kitu msamaha. Kwa hiyo mimi napenda kuambia ni kwamba hapa ni amani, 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 amani. Amani, amani inaitawale. Vile vile napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mr. Samuel. Bila kumsahau Miranda. Asante sana Miranda. Pengine bila kuwa na upendo wake wa dhati, leo hii ningekuwa katika haiba ya tofauti kabisa. Kwa hiyo Miranda, nakushukuru sana. Na katika hili ningependa liende kwa maneno matupu. Nina zawadi maalum ambayo nimeandaa kwa ajili ya Miranda. Please Miranda, naomba usogee mbele. Jamani, kama mnavyomuona Miranda, hakika ni mrembo, anavutia, mzuri wa sura. Uzuri wake mnaoona si hapa nje tu, hadi ndani. Wajuaje? Hadi moyo wake. Hivyo basi napenda kutoa zawadi hii
ya kipekee yangu kwake na itakuwa kumbukumbu katika maisha. Miranda, dunia kwangu ilikuwa imejaa giza, nikawa sioni, lakini ujio wa Miranda katika maisha yangu nimepata kuona. Please Miranda, will you marry Brighton? Unajua sijui Miranda, please. No Brighton, no. Will you marry Mr. Samuel Temple? Thank you. Nitaandikisha. Mambo haya yaishie hapa tu. Zoezi hili halitoishia hapa tu. Jamani, nitagharamia harusi yao hadi kufa. Miranda, Samuel. Hongereni sana. Mungu atabariki. Brighton, asante kwa machacho yasema hayo, na pia nashukuru Mungu kwa kutupa uhai kwa pamoja kwenye siku nzuri kama hapa. Naona wote mnafurahi. Vile vile ningependa kuwashukuru ninyi wote kwa uvumilivu wenu, kwa kuacha mambo yenu nyumbani, mambo mengi ya muhimu kuwa na sisi hapa leo. Bali na hilo, ningependa kumtambulisha mtu ambaye ni muhimu sana maishani mwangu. Asteria. Huyu mwanamke ni muhimu sana maishani mwangu. Muhimu sana. Amebadilisha maisha yangu kimtazamo. She's my best friend. The best friend could also be your worst enemy. Huyu mwanamke alijaribu kunichanganisha mimi na kangu Brighton ili nimwamini kwamba aliyokuwa anasema ni kweli. I followed Brighton kutoka Australia. I followed Brighton ananitaka. Kuna rafiki yangu alinitambulisha kwake mwaka jana, one of the two, sina uhakika. Yeye alidhani alikuwepo yuko likizo. Lakini mimi sikumkubalia, nikamkataa, na kipindi hicho hata nilikuwa sijui kwamba yeye ni ndugu. Sawa, nimekusikia, lakini unaeleza kinachotokea kati yenu. Hebu nieleze bwana. Basi ndio bado naendelea jamani. Sasa usinieleze, sio nakatakata. Jana tulipokuwa tuko pale mgawani, wakati umeenda msalani, huku nyuma aliniambia kwamba kwa kuwa nilimkatana kukubali kuwa na wewe, basi atafanya juu chini avunje uhusiano wetu kwa kutumia gharama yoyote ile, labda nimkubali yeye. Akazidi kuongea na alisema kwamba kwa sasa yeye ndio bosi na mwenye pesa kukuzidi wewe, kwa hiyo kumkatalia ni kama kazi bure tu. Akasema yote. Kwa kuhakikisha haya ninayoongea ni kweli, Asteria alidhihirisha dhamira yake, mambo hapo yamebadilika na kuchukua nafasi kubwa ofisini. Anahamisha kiwango kubwa sana cha pesa.
na kujilimbikizia. Istoshe, kampuni ilipoanza kulegalega, alimshawishi mama ambaye sasa ni marehemu kuweka hisa za kampuni kwenye soko. Na kama isingekuwa uhusiano mzuri wa Brighton na dalali, hadithi leo ingekuwa tofauti. Na natangaza rasmi kuanzia leo, sitaki uhusike na mali zangu zote. Jina langu, familia yangu, marafiki zangu. Kitu chochote kinachohusika na mimi, achane nacho. Kuanzia nyumba naye anayeishi, niliyomnunulia mimi na mali zote. But Charles, please. Hey, don't touch me, you devil. I hate you. Out. Get out of here. You don't deserve to be here. Go. Go. Brighton. My baby number one. Binafsi. Takwambia kwamba. Come here, my brother. I love Brighton very much, my brother. Brighton. Amerudi kazini upya. Na atendelea na majukumu yake ambayo baba alimwachia kabla ya kufariki. Asante sana. Eh, jamani, cheers. Kwako na kwetu pia. Ila kwetu ni zaidi kwa kile kilichobakia. Are you crazy? You must be out of your mind, eh? Ebu nipishe uko. Nipishe. Nene. Asteria. What? Mwa. Tuzungumze. Wewe unakuja kuofa sasa nyingine sio. Kwa nini? Aha. Kila ulinzi.
Vamos a ver si se puede. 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 Vamos a